Mungu unayejaa utakatifu, Mungu wa kweli, Mungu ambaye unayetuwazia mawazo mema wakati ambako tungali zambini. Kama ungelihesabu wingi wa makosa yetu, hakuna mbaya angesimama mbele zako. Bwana wangu na Mungu wangu, jioni ya leo Masia, Mungu wangu, ukasema ya kwamba utalijenga kanisa lako hata milango ya kuzimu haitoliweza. Haujazungumuza habari ya kanisa limejengwa kwa matofari, bali kanisa lako, mimi na baba huyu, mimi na mama huyu, mimi na kijana huyu. Na wakati ulikuta kanisa lako limechafuliwa, Bwana ulionesha ishara jinsi una wivu wakati ambako tumeingia kwenye machafuko. Mungu wa Israeli, Baba, ninaomba katika damu ya Yesu ututakase Bwana, maana tuko hapa tunataka kusema na wewe, tunataka kukusikia. Baba utuhurumie, mambo mengi tumechinda ndani mchana wa leo, masikio yamesikia, mwomba wangu macho yametazama, Bwana wangu vinywa vyetu vimenena na mawazo ya moyo wetu, Bwana Yesu Kristo. Baba naomba rehema zako, samee mama aliyapa, samee baba aliyapa, samee kijana, mvulana kwa msichana. Hurumia watoto wadogo kama ulivyohurumia watu wa Ninawi, haukuweza kuchagua. Na wakati rehema zako zinashuka, mwanadamu anakuwazika, maana Yona alikuwa chombo chako, lakini wakati ulisamehe watu wako, Yona amekuwazika, kwamba haukuangamiza maadui wake. Walikuwa ni maadui wake, hawakuwa maadui wako. Kila anayeungama na kutubu amekuwa rafiki wako. Bwana wa uzima, unawapenda wenye zambi, lakini hauipendi zambi. Bwana Mungu wetu, utuhurumie papa, uturehemu, samee msimamizi, samee Bwana wangu, samee Masia, samee atakayetulisha neno, takasa rehemu, takasa wanakwaya, takasa atakayetuimbisha sifa na mabodo, takasa vyombo vyote, takasa Mungu wetu, ututakase, takasa kanisa nzima, maana tunatafuta kuishi Mungu wangu kwa kuona presence yako. Mungu, ulimwengu umechafuka, ni wakati ambako papa bayari ametawala ulimwengu, ni wakati watu wanahitaji kutafautisha Mungu wa kweli na Mungu wa bayari. Kwa hiyo Bwana tunahitaji, acha baba jioni ya leo, baada ya kututakasa, maana kama Mungu wa Elia hajaonekana, alivunja kwanza matabau yaliyochafuka. Nasi Bwana wangu, tutakase na kutuosha, kusudi Mungu wa kweli aonekane, ili watu watoke katika confusion, wajue Mungu gani watakaomkimbilia, wajue Mungu gani anastahili kuabudiwa. Asante Mungu baba yetu, takasa walio njiani, takasa barabara. Asante kwa sababu Mungu utawaleta chini ya wingu lako. Ninakushukuru kwa maana ibada ya leo ni ibada ya baraka, ni ibada ya kuona mkono wako, ni ibada ya kujazwa, ni ibada ya kufunguliwa, ni ibada ya faraja. Asante Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru, amen. Tukae chini ya tufungue Biblia zetu, tusome katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 27:4. Nasoma kwa jina la Yesu. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi si mhubiri, lakini tunafika kipindi kingine kizuri cha kusikia sifa na maabudu. Tunamkaribisha yule aliyoandaliwa kwa ajili ya kipindi hiki, karibu.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuanza na kitabu cha wokovu namba ya 93. Wa Kristo watakwenda kumwona Mwokozi. Siku chache na wataipewa thawabu na taji ya uzima na ngoja. Bye.
Mbingu zikifunguka
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda wa kwenda kumwabudu Mungu. Fungua moyo wako ili jioni ya leo iwe jioni ya tofauti kwako. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili
Yes.
kwa mawazo yangu bali ni wewe Mungu ishie uliyenichagua tangu misingi ya ulimwengu ulijua kwamba itakuwa hivi baba neema na kila sababu nina kila sababu ya kusifu nina kila sababu ya kutukuza lako nina kila sababu ya shangai baba asante Mungu asante Jehova Shama asante Mungu kwa kusikia sababu yangu na kusikia habari za kanisa
Na mkaribisha mchungaji, karibu kwa matangazo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mzuri kwa kupokea wageni, kama kuna mgeni ni mara ya kwanza kusanyika nasi, tafadhali unaweza kusimama na kulisalimia kanisa. Kama tuna mgeni mara ya kwanza, anaweza kusimama. Asante sana. Kama unaweza kutuambia jina na mahali umetoka. Nikaomba tafadhali mpe jirani yako mkono. Mpe jirani yako mkono, mwambie hivi. Katikati ya hiyo jaribu unayoiona mbele yako, ndiko kuna mlango wako wa kuinuliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni muda mzuri. Tunakwenda kwenye matangazo. Matangazo yetu, tangazo la kwanza ni kwamba msaidizi wa mwenyekiti wa kina mama, mama Jonathan, hayuko hapa leo. Mwili hauko vizuri, anajisikia anaumwa. Na pia mama Leila naye hakuonekana, ni kwamba mtoto hayuko vizuri, anaumwa. Na ni kuendelea kuomba kwa ajili ya watu hao ambao tumezungumzia kwamba hawakuonekana kanisani kwa ajili ya madhaifu ya mwili. Na pia Jumapili iliyopita tuliruka kidogo, tumesahau Papa Jonathan kwamba alipata, wamepata habari ya kilio kutoka Kongo, na kwa mazungumzo ni kwamba waliona mzigo mkubwa huko kule Afrika. Kwa hiyo kuliko kufanya kilio hapa na kule wafanye kilio, wakaamua kwamba hapa wasifanze kilio, lakini wasapoti kile kilio chenye kuwa kule. Na wanashukuru sana kwa wale waliwafikia, maana walijaribu kutumatuma ma text message kwa kila kwa baadhi, na tukapeana peana habari. Na pia tuna maombi yetu yanaanza saa 3 kila Jumamosi. Kama kuna mabadiliko mengine tunawaambia. Tunaanza saa 3. Na pia mafundisho ya vijana wanayojifunza neno la Mungu wakiwa na mwalimu Papa Adrien. Na tunaendelea kukumbushia kwa ajili ya mchango wa rent. Tunashukuru kwa wale wengine ambao kuna baadhi wameshapunguza, wengine wamemalizia. Na tunakumbushia wale wengine ambao kwamba unaweza kuwa umepitiwa, umeandika jina ama uliandika kwa karatasi, ukumbuke usije ukapitiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuunga mkono kazi ya Mungu. Tunashukuru kwa wale wanaokesha juu ya maombi kwa ajili ya huduma hii. Tunashukuru kwa njia yoyote ambayo mnayoifanza kwa ajili ya kufanikisha huduma hii. Na Bwana wabariki sana. Karibu sana msimamizi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Asante sana mtumishi kwa ajili ya matangazo. Tunafika kingine kipindi kizuri cha kusikia wahubiri wetu wa kwanza.
Karibu kwaya Ebenezeri kwa nyimbo mbili. Thank you.
Mungu awabariki sana waimbaji. Na wakati nafasi iko kwa waimbaji, kama kuna wengine tunawakaribisha sana. Karibu sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kuna barua moja hapa ya ndugu Saidi. Saidi baba yako anaomba ushuhuda. Karibu kwa ushuhuda. Bwana sifiwe tena. Na mimi kwa siku ya leo nashukuru Mungu kwa kuwa anaendelea kutendea makuu na maajabu katika maisha yangu. Naweza kusema kuwa ilikuwa siku moja nilikuwa kazini, nikapigiwa simu kuwa wanataka kuongea na mke wangu nyumbani. So nikamwambia mimi siko nyumbani, kwa kazini. Akasema kama uko nyumbani basi fanya nguvu tupatie namba ya simu tuongee naye. Akasema sasa nikapata namba ya simu. Na baada hapo waliongea na yeye, wakamwambia kuwa walikutana madokta kama sita kuhusu shida yake ya mimba. Waliona mtoto haiko sawa kwa tumbo, na tena maini imeshafura sana, so kwa hiyo inabidi apete operation. So nikisema sawa, kuna shida tuache Mungu atakufanya. Mbo tuendelea kukaa. Mbo ilikuwa kama baada ya siku mbili wakatuita tena kwenda ku appointment. Tukafika hapo, akatuambia leo mmekuja. Najua mmekuja kwa nini? Akasema tunajua. Sawa, leo lazima apate operation, kwa tumeona tukisubiria wakati ya kuzaa anaweza fariki. Akasema sawa, hakuna shida. Wakamvalisha manguo za kufanya operation, wakaweka mashindano kila kitu pale. So sasa ulipoanza kazi, wakaanza kumwambia mke wangu, unajua uko na shida kubwa sana, kwa hiyo hatuwezi kuachia tu hivi, kwa hiyo tutafanya operation tu. Kwa hiyo wewe ndio kwa hiyo. Akasema sasa, ah, watu mmetoka kwa ajili ya operation, sasa mnaongea nini? Mimi kama ni upeleke kufanya operation. So kaza kuongea mingi sana pale, lakini mimi nilikuwa nasikia basi, lakini mke wangu hakuwa na wasiwasi hata mmoja. Akasema basi lala, akalala kitanda. Akasema basi mbele ya kufanya operation lazima tuangalie kwanza kisitoke kwa tumbo. Akasema sawa, akalala. Wakati alijaribu tu kuangalia mtoto kugusa tu kwa tumbo, mtoto alijigeuza peke yake. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Alijigeuza tu peke yake. Sasa cha kushangaza, dokta alikuwa kama ana mchanganyikio. Kasa kuongea, hapana. Huyu mtoto amekataa mama yake kufanya operation. Hapana, mimi hapa anaenda huko ni kama ana mchanganyikio. Sasa wewe ndo dokta, sio tulia, hapana. Yaani anaenda kwa nini huyu mtoto kasa mkataa kufanya operation? Sasa wewe acha, ni Mungu tu anatia mama. Si Mungu mwana damu. So, akasema na mimi si nimesomea, siwezi tena kugusa mama. Mwende nyumbani mkasubiria siku ya kujifungua. Bwana sifa sana. Sasa kinachoshangaza sana, walisema eti maini imesha fura, wanasubiria wakiona eti wasubiri mpaka siku atajifungua anaweza kufa. Sasa kwa nini tena wamesubiri mpaka siku ya kujifungua? Siona kama vile ni mambo ambayo nilipita akili yangu, ni mambo ya Mungu peke yake. Bwana sifiwe. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kutenda maajabu, kwa kuwa peke yangu siweza lolote. Nashukuru wa kanisa kwa maombi. Nashukuru pia kwa wale wote waliokuja, kwa kuwa matendo Mungu aliyotenda. Baada ya siku kama ine alienda hospitali na akajifungua mtoto mwanamke, na niitwa kwa jina la Bwana sifiwe. Anaitwa Furaha. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
tusimame kanisa tafadhali. Naomba wapiga vyombo watusaidie, tutakwenda kuimba chorus. Unaposikia ushuhuda, unajiuliza kama ni mtu mwingine anayoyaongea, unafikiri kama ni hadithi, lakini yanatokea hivyo. Mungu ni mkubwa sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kuimba ile chorus inayosema ikiwa tunaishi leo ni kwa sababu Mungu ni mwema kwetu. Amen. Twende na makofi. Ikiwa tunaishi leo. Thank you.
Sema nasi Bwana, sema tutasikia Baba. Msimamishe Bwana kwenye mwamba. Acha Mungu wangu afungue kinywa useme nasi. Bariki neno lako. Bariki Bwana. Bariki mkutano mzima. Bariki Bwana. Sema na mama huyu, una neno juu yake usiku wa leo. Sema na baba huyu, una neno juu yake. Sema na kijana huyu. Wanadamu wamesema mengi kwa ajili yetu, lakini neno la kweli liko kwako. Neno la uzima liko kwako. Neno la baraka. Mungu wangu, Bartimayo alinyamazishwa kinywa na maneno ya wanadamu, lakini Bartimayo alijua kinywani kwa Mesia kuna neno langu. Bwana wangu, sema neno. Sema na roho zetu.
Asante Mungu, ninabariki mkutano mzima, nabariki neno lako, nabariki mtumishi wako, katika jina la Yesu Kristo, aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tunaomba na kushukuru, makofi na vigeregere kwa kupokea neno la Mungu. Karibu sana. Hallelujah. Saidi sidi wimbo. Moyoni. Nimempata Yesu. Moyoni mwangu. Hallelujah.
siku hiyo mbele mwako. Nisome Mathayo. Mathayo 24 mstari wa kwanza mpaka 3. Mathayo 24 mstari wa kwanza mpaka 3. Ndio tunasoma katika jina la Yesu. Maandiko yanasema Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, "Hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa." Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faraga wakisema, "Tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?" Amen. Amen. Sema amen. Neno la Mungu linakuja. Somo letu leo, sema dalili za siku za mwisho. Dalili za siku za mwisho. Na katika somo hili kuna vipengele vitatu. Jambo la kwanza vile vyote. Jambo la kwanza, Yesu alikuwa hekaluni na wanafunzi wake wakamchukua kuonesha hekalu. Jambo la kwanza sema ni jiwe alitakaa juu ya jiwe lingine. Ni kwa nini Yesu alisema hilo? Ulikuwa nabii wa Yesu. Na hapa kuna utata. Kuna watumishi wa Mungu wengine wanasema kwamba wanatafsiri jiwe lile ni mimi au wewe. Mtu atakaa, kwa mfano mimi Mkongomani, niko hapa Amerika, wakati ule wa mwisho lazima niende kwetu, kwetu Kongo, hadi kila mtu awe kwao. Lakini sivyo kama mimi navyoelewa. Ilikuwa hekalo. Hekalo lile lilijengwa kwa siku. Ukisoma kitabu cha Yohana 2:20, pale utakuta habari za hekalo. Hekalo lilijengwa kwa miaka 46. Na lilijengwa kwa samani ya fedha, kwa dhahabu. Na wale Wayahudi walichukua hekalo lile kama imani yao ilikuwa katika hekalo lile. Wakajivunia hekalo lile. Lakini Mungu akasema kwamba Yesu mzima akasema kwamba jiwe alitasalia juu ya jiwe lingine. Haleluya. Na kulikuwa jemedari mmoja anaitwa Tito. Si Tito mtoto wa kiroho wa Petro, wa Paulo. Huyu ni Tito, alikuwa jemedari wa Rumi. Wakati wa miaka 70 AD ndipo alikwenda kubomoa hekalo lile. Na alianza kwanza moto ukateketeza hekalo lile. Na baadaye dhahabu ziliingia kwenye msingi. Ilionekana waanze kuchimba misingi ile mpaka jiwe la mwisho wakatoa. Ndiye Yesu akatoa nabii ule sema, jiwe alitakaa juu ya jiwe lingine. Sema amen. Kwa hiyo haya Yesu ilikuwa dalili. Aliwaambia ni dalili ya kwanza. Jiwe alitakaa juu ya jiwe lingine. Na kuna unabii ule ukatimilika. Unaweza kutolewa unabii. Ikapita miaka, ikapita wiki, ikapita miezi. Haiwezi siku moja itautimilika unabii ule. Amena. Na siku moja Yesu aliyotamka maneno yale kukatimilika. Watu wengi wanapokuwa ndani ya makanisa au ndani ya huduma wanakuwa na viburi na kujiona wenyewe ni lazima. Hata madhabahu iko hivyo. Unakuta kwa mfano umepewa kipaji cha kuombea watu na watu kufunguliwa, na mimi navimba sasa, navimba bila mimi. Hiyo ni kiburi kama ulichokuwa nao Wayahudi. Walisikia kiburi ya jengo lile.
na ilichukua muda mrefu miaka 46 wanajenga kolonili. Wakaanza kujisikia sana. Na maandiko yanasema kwamba mwenye kiburi atashushwa. Na Mungu anasema hiyo kiburi yenu, okay, tutaona. Siku katibia ikachoma moto. Na Warumi na wakachimba kabisa mpaka msingi. Unajua mtu anapotaka kumaliza mpaka msingi, hana anataka hali pasionekane hata kitu fulani. Anabomoa msingi kwa baki, mtu anaweza kujenga msingi ule. Lakini anataka kuvunja kabisa kusiwe na kitu bado. Hadi msingi juu na kuwa juu juu nyingine. Akasema akabomoa kabisa paka watambalale. Yaani pasionekane kuna jengo. Hiyo ilikuwa dalili ya kwanza. Na Yesu akawajibu hivyo. Hallelujah. Ya pili, tunasema hiyo yote yalitokea ilikuwa mwaka 70 AD wakati utawala wa Rumi. Tunakwenda jambo la pili. Nisome Timotheo, kumbuka neno ni kwamba dalili ya siku za mwisho. Petro Timotheo 2:3-9. Fungua masikio yako usikie dalili. Nyakati tunazo ni nyakati za hatari sana. Kama unajikuta leo katika dunia hii, na kuletea ukumbusho tu, ukumbuke ni wapi unapoelekea. Ulitoka wapi na unapenda wapi na hapa ulipo uko na gani? Dalili za siku za mwisho. Karibu. Tunasoma katika jina la Yesu. Hapo tunaomba sana. Kwetu kwa kwetu. Ndiyo, Timotheo wa pili sura ya 3:1. Maandiko yanasema, lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho utakuwako nyakati za hatari. Amen. Lakini ufahamu. Nyakati itakuwa dalili za siku za mwisho. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Watu watakuwa, hata mimi ni mtu, watakuwa kujipenda wenyewe. Akiona mimi ndiye mimi, hakuna mwingine. Mimi nimeumbika, mimi najua kuvaa sana, mimi najua kusuka sana, mimi najua kuvaa si nini, mimi hivi na hivi. Watakuwa watu wenye kujipenda wenyewe, hawapendi hata watu wengine. Shuka maandiko baba. Wenye kupenda fedha. Penda lakini usiwe na ule kiasi. Watu wamechukua pesa ndio Mungu wao. Kumsahau Mungu. Hizo pesa zimekuwa mgonjwa. Hebu kaulize watu wamelazwa hospitalini. Kuna watu wamelazwa pale wiki 3, miezi 6, hata mwaka. Hizo pesa usipati. Na labda zinaliwa watu wengine makaunti. Usipende pesa. Penda Mungu wako aliyekuumba. Maana wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni wa thamani, acha kupenda pesa. Penda Mungu kwanza na mengine yote yatafuata baadaye. Twende baba. Wenye kujisifu. Kujisifu bila mimi. Ah, hakuna lolote pale. Bila nini? Acha kujisifu. Sifiwa. Watumishi wa Mungu. Mimi. Acha. Kumbuka habari za Yesu. Ni nani alimtaja Yesu alisifu mwenyewe? Lakini watu walimtambua Yesu kwa matendo. Yesu ndio akitembea, anatia mikono, watu wanapona, wanafua. Yesu anamwambia Petro, watu wanasemaje kwa ajili yangu? Sema, wanasema ni mwana wa Mungu. Asema, si wewe, ni Mungu amekufunulia. Hata kujisifu, hata watu wakusifu kwa matendo yako. Maandiko yanasema tutawatambua kwa matendo yao. Haleluya. Hata kujisifu, hata watu wakusifu, hata watu wa discuss juu yako, kweli yule ni nani? Yule ni nani? Sema mtu wa Mungu
Mungu anapoingia lazima ujulikane. Lazima ujulikane. Hata kwenye jumu na kama jeneza jua huyu. Hata niwaambia habari moja nilipokuwa Msumbiji. Nilikuwa na mtu mmoja Muislamu mtu wa Guinea. Lakini alijua mimi na yeye tulikuwa mara tatu hivi. Kwanza kwake. Nikiona usiku nikaamka nimetokaza ndani ya stadi anakuta mke wangu. Mwambie mume wangu aache hiyo. Atusumbua sana. Nikija mkamba usiku ulali au unasumbua watu. Unakugura wewe mwiziniambie. Kama mko tumelala wewe kwa milango na kupiga vitu vya watu. Je, nasema tu namsumbua sana. Kwa nini? Haa! Ni kwa maami. Yeye ni Muislamu. Mimi ni Mkristo. Wakati na mwenye ni Mungu wa roho, tunapambana. Shetani ni roho. Mungu ni roho. Na mtu wa roho. Na mtu wa giza. Katika ulimwengu wa roho pambana, lazima utajuana tu. Kwa hiyo, sehemu unapokuwa mtumishi wa Mungu, au mwana wa Mungu, bila kujisifu, watasema yule mtumishi wa Mungu. Na baadaye alikiri akaanza kusaidia pale. Hata wakati fulani tulikuwa tunatafuta pesa kuemea tuna njaa. Akuta chakula. Watu wangu hapata mitikashi 20, 30 na braga tunakula. Haleluya. Alijulikana. Kwa hiyo hakuna siku moja nilikwenda kujitamba kwake, mimi ni Mkristo, mimi ni muombaji, alijua. Na labda katika Mungu alio nimshinda nguvu, akasamuni amri. Twende baba. Wenye kiburi. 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 Mtumishi wa Mungu. Si mtu wa kiburi. Na hizo zote ni dalili. Zote ni dalili. Nakumbuka mimi. Wazazi wangu wakuniambia habari za Kongo. Hata nimeona pale. Utakuta mtu haumjui, haumfahamu. Lakini unamkaribisha ndani ya nyumba yako. Unamtandikia vizuri. Unampa vyakula na anakula. Hana kiburi, ni mwanadamu mwenzangu, nimfanyie hivi. Na hata kama nauli, anachangiwa pesa kijijini, anapewa nauli anakwenda. Anajisikia kumpendeza mwanadamu mwenzie. Si mtu wa kiburi. Wenye kutukana, matusi. Anaweza kuliko Mkristo, ataniona leo. Ataniona. Kama ni Mkristo ukuwa kwa mimi ataniona. Dalili. Lakini Mkristo, Ukristo ukoti. Koti na sikikisikia joto wanafuo na wapepe mbeni. Lakini Ukristo. Wakati ule unabatizwa, kuna matatu. Umekiri, umekufa na Yesu Kristo. Umefufuka naye. Kwa hiyo, umefungwa pingu na Yesu Kristo. Lakini unasema navua. Hapo utaona kweli dalili zinatimia. Wewe si mwana wa Mungu. Unatuvamia tu mengine kanisani lakini wewe si wa kwetu. Twende baba. Wasiotii wazazi wao. Wasiotii wazazi. Watoto hawataheshimu wazazi. Watawatukana. Watawazingizia. Zote ni dalili za kuja mwana wa Adamu. Nyakati. Kumbuka somo letu. Dalili za kuja au dalili za siku za mwisho. Ndio somo letu la leo. Wasio na shukrani. Watu. Uwe mtu ukimtendea mema papa atrie. Lakini utofauti mimi na wewe siku moja ndugu, utofauti tu. Sasa kumbuka wewe baada nitendea. Nitaweka tu mabaya. Nitaweka tu mabaya. Lakini kumbuka wewe leo kutendea. Hawana shukrani wako sasa hivi. Hata ungempa. Ungempa nyumba yangu wewe. Tangu leo na kuona wasukuma sana rent. Nyumba hii ni mitatu ukae hapa. Kesho tageuka hata uko ndio kuzimu huyu. Kwa hiyo ndugu yake, hiyo mbebe nini? Tuangalie kwanza sawa, hadi unijione kuzimu huyu. Jamani, hebu shukuru kwanza. Kila siku unafanya kazi kwa mgonjwa na kwa kazi kule kibarua. Sasa ndio kuona imani imegeuka tena mabaya. Watu wana shukrani. Wamepoteza. Hata Mungu anakupa afya. Kulala kuamka. Kwa lisani moja, wangapi katika ulimwengu wamekufa? Saa hii moja. Lakini wewe unafanya masaa 12, unaamka ukiwa mzima. Gari yako, gari yangu nzuri hii, una gazini. Hebu shukuru Mungu. Mungu asante nimeamka salama. Watu wamepata shukrani. Na zote ni dalili za kuja mwana wa Adamu. Wasio safi. Si safi. Si mavazi, si safi mavazi. Roho za watu zinakuwa na kutu.
unapiti mtu anacheka na mtu lakini baada ya kugeuka unamwambia mema anaogeuka watu wamekuwa rocha na zote ni dalili za kuja mwana wa Adamu. Wasio wapenda wa kwao watu mimi ni mbembe na katika wabembe kuna makabila kwa huyu ni nani wakabombe huyu wa mkacha huyu huyu wa mlenge huyu huyu wa hapu hata sio mtu wa kwetu warudi hivyo hivyo kwa kongamani hata usio kinua huyu mbasho pale watu kimshia na kusema ningala wa sembuana hata mwana kinua no sio mtu wa mbasho huyu hata mtu wa kivu kwa sababu hivi hani watu watu hawashirikiwa hakuna hawapendani kongamani mwenzangu niko mwenzangu Mwamerike, mwamerike mwenzangu. Hivi nauliza swali. Baba Dalili ukichana wewe tuchukue tukutane na wembe. Na tuchukue mzungu wako mchane wembe. Damu zako ya blue ni kundu. Eh? Alama ni blue ni kundu. Eh? Tutaweza mzungu mzungu tumchije watu mwangalia hata kwa. Haleluya. Damu maja. Ni rangi tu ile. Watu upendo umepoa. Umepoa. Wamechukiana ndugu na ndugu. Hawa watu wanauana. Mwangalie kwa taarifa ya habari. Mtoto na wa baba, baba na wa mtoto. Baba na wa mtoto. Nikaona siku moja Tanzania, nikaona TV siku moja. Mtu mzima anakwenda kuchukua mtoto wake kwa miaka 6, anaweza tena na ndoa. Unatafuta nini wewe? Eh? Chuchu. Anataka tu apate mali ya dunia. Ya akitambo kidogo siku za mwisho dalili ya siku za mwisho upendo umepoa matusi hata imeingia kanisani pale kwa Kongo pale sema na Methodisti Free Methodist Church wakati walikimbia vita ya 86 walifikia Kigoma maaskofu walikuwa Kenya akulilangi kile marevereti wengi na wachungaji walifika Kigoma na mjomba wangu ndio mwenyekiti ndio katibu mkuu wa kanisa lile hapa Kigoma na mimi ndio nakutafuta majumba pale kupanga hata kwa sababu dola walipa mimi na bank change wanataka kitu sawa na nilioni hapo sijaokoa niliona kitu change niliwala sana amen na tubu hivi eh msikie kama huyu hata wewe baadaye wewe kwenye mtandao utaona wanisamee wakilipa dola 100 wakati ule change ilikuwa 80,000 walikija na kiwapo naambia mzee ni 65 au 70 hapo tena kuliza nikamata hapo akaniambia mimi kutoingia wageni sana na wazee wa mchungaji wajua mchungaji ni mtu mzuri kumla pesa amen Mungu ni mzuri hadi msidili wazee tuliwa na pesa pa lakini walipokaa pale staff yao kwa msemi wa nini wakaanza niliwasoma sana unakuta wanaanza sababu kama mama mabuse wakala misawato mama compassion mabuse sasa kwenda wapi hata najua kuna una gani jebuka kwenda kambini rugufu fanya ruguzu mimi leo kutoka kibirizi katonga wanapanda pale na hapo nitumia container moja kutoka hapa kwenda pale sisi nikawa pale pepa sisi ndio nilifungua na mitumba pale lakini walikuwa na kabila kuna ndio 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 Oh, ni wale. Hata kero na mkuu kuna ngapi? Eh, au na baba. Tani, sasa unashangaa. Tunakwenda wapi katika hali hii? Kumbuka dalili za siku za mwisho. Wasiotaka kufanya suluhu. Suluhu ni kusuluhisha. Panapokuwa watu, hapo panapokuwa glasi, lazima nikongane. Lakini mnafanya suluhu, Papa Adrie, unisamehe. Papa Dalili mbona siku hizi naona hali uko nayo simu hapa na hapa tunaongea simu hizi simu katika hata ukiwa kuona unanuna kuna nini tuongee unikosea mabamba siku wewe nipita pale kuna hiyo mbaya ukanijikua ukanicheka acha sameane hiyo ndio suluhu hakuna suluhu na hasa hapa Amerika wa jamani kuna watu wanafanya kazi ni kwa Kentucky msipari shule ile palikufa watu wanafadhali nyume ifungwe eh kwa nyumba hivi kuna mtu ananuka amechoka na kazi anafanya kazi 3 au 2 ili apate manufaa kidogo. Sasa mtu ametoka na kazi yake au kumsalimia mama wale ndani.
Majena mchukua hata mana kutu na mimi yule mama yule. Hata ili masiri. Si bure. Hata siku sikuwe kawile. Msogelee. Umulize. Hata mbaba siku hizi. Nafanya overtime. Ndio mana tuongei. Trash yukule ni hiki sana. Amen. Hallelujah. Amen. Mimi nachukua trash pale. Nachoka. Kwa nyumbani hivyo hata kuomba. Ni Mungu tu. Sasa ukinisalimia wewe. Mabamba wewe ni gani? Nasikia mimi mchoko kidogo kulala. Hata ubaya anajivuna sasa kwa naomba sana aweza siniombe. Aende kule tu. Muombaje gani yule? Au mpishe gani yule? Hapana, nisogelee. Amen. Haleluya. Amen. Tufanye suluhu. Watu wanapanda chuki pasipo kuwa sababu. Hii nikwambia, wewe fulani umefanya baadhi ya kitu gani? Hebu tukaze nini nilifia? Nilisikia. Nikaona tu. Mawazo mabaya ndani. Dalili za siku za mwisho. Lazima Wakristo wafanye suluhu. Ongeeni. Tengenezeni ni kwa nini? Haleluya. Amen. Wasingiziaje? Kuzingizia wenzao. Na kuna mashine. Na hapa hata huyu Mungu atakata mashimo. Hata Mungu niliona pale, mimi niliona. Na macho kabisa. Jamani, acha kuzingizia. Biblia inasema hivi, ndio na iwe ndio. Hapana, Mkristo ni mtu wa msimamo, lakini ni dalili. Zamani alikuwepo hivyo. Zamani mababu alikuwepo. Vimekuja ni wakati wa Mungu, na dalili. Lazima maandiko yatimie. Hakuna mtu anayezuia maandiko. Twende baba. Wasiojizuia. Hakuna mtu asira. Biblia inasema hivi, tuwe na asira, tusitende dhambi. Hata Mungu ana hasira. Maandiko yanasema hivi, hasira ya Mungu ikapoa. Kwa hiyo tuwe na hasira, tusitende dhambi. Wakati fulani usikia una hasira nyingi hata kwa mke wako, hebu jaribu kutoka zunguzungu mawazo, ukirudi hasira zitapoa na mtapata suluhu. Kwa hiyo tuwe watu wa kujizuia. Tuwe na maneno ya kujizuia. Tusiwachome wengine kwa maneno. Wakali. Mtu ni mkali huyo. Utakuwa madhabahuni hapa na ubini na koti hivi mtaratibu sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu anatupenda. Kikufika kwangu. Mtu ni mkali, akiwa barani huko ni mpole sana kama kondoo. Lakini uliza kwake watoto. Watoto wao mimi baba yuko kazini huko. Mtu anafurahi, wanacheza, wanacheza magemu nini? Koko baba. Unataka kunyemikia. Watu wamekuwa wakali hata kupindukia. Hakuna heshima, hakuna adabu. Dalili za kuja mwana wa Mungu. Wasiopenda mema, hawapendi mema. Watu mfanyie mema. Yake yeye. Lule ni aende kule. Hata mfanyie mema ya hesabu kama ni mema. Wasaliti, kusaliti. Ndio maana saliti. Mimi na Adrie tuwa kitu kimoja. Maandiko yanasema kuna watu wawili wakishirikiana au wakitembea njia moja, hao watu wamepatana au wameshirikiana. Lakini mimi na Adrie namwambia siri zangu, au anaambia siri zangu. Lakini huyu mtu anageuka, anageuka usaliti kwa watu wengine. Huo ndio usaliti. Na wakati huo hivi vimetokea ndani makanisa, nje ya kanisa. Watu wanasaliti wenzao. Hata mme kusaliti mke. Mme au mke anasaliti mme. Watoto wanasaliti wazazi. Yote inatokea ni dalili. Wakaidi. Mkaidi. Yaani ukaidi ni mtu kichwa kigumu. Yaani yeye akishapanga vitu vyake, yaani mkaidi sana. Yaani hata kutoka msemo wake. Mimi kwa wewe unajua mimi wewe. Wewe unajua mimi. Mimi nasema hakuna kugeuka. Hata mke yule sema hivi, mtakuwa mwili mmoja. Wewe mama na baba kutoka kwa mama yako mtakuwa mahali pamoja. Siku moja unajua maendeleo nayo hapa Amerika ni siku moja mishumaa. Siku moja kuna mishumaa kwa ndoa. Lakini hapa mishumaa miwili au wewe zimishwa walikuwa mishumaa mmoja. Ile ni alama ya vitu vitu viwili imekuwa kitu kimoja. Si ndio hivyo? Sasa vitu viwili imekuwa vitu viwili. Mmefutwa mbele madhabahu na mbele shuhudia wakashuhudia. Lakini baadaye watu
anamsaliti mke wake, anamsaliti mme wake. Dalili. Wenye kujivuna. Majivuno, majivuno, kujivuna. Kingereza msema hivi, Kingereza msema hivi. Cry. Cry sikulia. Dalili za siku za mwisho.
wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Wanajifunza kwa siku zote lakini wasifikie ujuzi wa kweli. Ujuzi wa kweli nikiwa nilikuwa ndani ya Yesu. Niye kuna ujuzi wa kweli. Uwe umesoma, uwe ukusoma, ukiwa umemweka Yesu ndani ya roho yako, ukimweka Yesu namba moja, uwe ni mjuzi wa kweli. Haleluya. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa. Musa aliteuliwa na Mungu, mtumishi wa Mungu, wala hakuwa na njia ya nyoka, alimtegemea Mungu. Na unapofuata mtumishi wa Mungu bila sababu, unapigana kweli ya Mungu. Maana yule anampresente Mungu chini ya jua. Alafu ukipigana naye, ile kweli ya Mungu haiko ndani yako. Na Mungu atakupigania, atamshindia. Dalili la siku za mwisho. Makanisani kumekuwa sehemu ndio ya vurugu. Makanisani, lakini zamani serikali kama Tanzania, samani za leo kabla kwa Tanzania hizo nimeishi. Tanzania kila jambo kama serikali ya Tanzania, kuna jambo fulani kama serikali inapeleka kanisani. Kanisa mtuombee. Nchi yetu imekuwa na hivi. Wanashirikisha. Lakini sasa hivi hapo nimekuwa maebanda wanapiga boksi wao. Zinapigwa na kanisa. Halafu natoka hapa kwenda koti. Tarehe fulani kanisa fulani fulani na mwana koti. Watu wa dunia ndio waje hapa mwasuluhishe. Kwa nini nyie ndio mbadia nuru mnakwenda koti? Siku za mwisho. Dalili ya siku za mwisho. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Watu wanaochanganya wameharibika. Mungu au Yesu amesema kama wewe au kuweza kuweka ulini imani yako mbele za Mungu, akili yako imeharibika. Akili yako si nzuri. Ya mwisho 9 inasema, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Amen. Hautaendelea. Wafanye nini? Wafanye nini? Havitaendelea. Haleluya. Amen. Hiyo ni ya pili. Tunakwenda tatu. Dalili ya tatu. Isome hiyo Mathayo. Mathayo 24 anza 4 mpaka 16. Mathayo Mtakatifu sura 24 mstari wa 4. Maandiko yanasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Amen. Wakisema mimi ni Kristo. Amen. Mtu akawadanganya. Neno umewaambia. Dalili ya siku za mwisho. Kuna watu wamekuja makoti ya mimi ni bishop wa bishop. Mimi ni mchungaji. Mimi ni revera. Na hii kifaransa ndio chokula. Mimi ni revera. Revera pasteur. C'est moi. Saudi. Nadhani ndugu zangu mgombani sana. Sasa pia koti hivi ndefu, yako kirefu kule, kitambi kidogo. Vimba kidogo. Yona kwa mwana kwa mwana watia. Tumeka taulo na taulo hapa. Na chumekia na taulo. Tumbo. Semua pastor. Amen. Hallelujah. Hakini angalia wa soda ganye. Wana kuja kwa jina. La Yesu. Lakini si wenyewe. Si wenyewe. Dalili ya siku za mwisho. Ano inasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi. Wengi watakuja kwa jina la Yesu au Mungu, si wenyewe. Jua jana juzi kwa mshamba pasta mpasta Kongo Ubembe kuonekana Mungu watatu waisaelela.
simu yangu hapo. Ninayo. Ni vitu vya aibu. Anasema bila wanamuoni pale. Mimi ni Mungu wa tatu. Kama vile Musa alivyotumwa. Musa alikuwa mzungu, na Yesu alikuwa mzungu. Na mimi nimekuwa Mwafrika. Ubebe tena. Hapo watangazaji wanaona wakamuuliza, wewe kweli sasa Yesu akuoa, umeoa? Sema mimi Bwana. Musa alikuwa na mke. Bilaoa. Wakamtoa mkaka pale Yesu alikuwa amekaa kabisa mke wa Mungu. Akasema okay, sasa Yesu bora zaliwa na Yesu zaliwa na Bikira Maria. Sasa mimi nimezaliwa na mama yangu pale ubeme bwana. Kama ni nani wa nyonyi? Anto wa Israela Bolange Mungu wa tatu. Dalili za siku za mwisho. Wao tunakuja, nimesikia majina mengine anjua wa Yesu. Na ndio nataka kuomba usome kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu Kristo na Yesu. Mabamba, amani, Ramadhani, kwetu ubebeni. Sehemu gani? Kazimie. Mlima gani? Nasema. Sasa wewe ni wa wapi? Tutambulishane kwanza. Yes. Eh, watu wengi wanadanganya watu. Watoto wa Mungu, tuwezitie maneno haya ya Mungu. Siku za mwisho hizi dalili. Tujue tunatumetoka wapi na hapa tuko wapi na tunaelekea wapi watu wa Mungu? Tunaendizana kwa neno ya Mungu. Tusikae kula na kunywa tu. Tusinywe damu. Nao watadanganya wengi. Watadanganya wengi kwa maneno matamu. Unajua mwizi anayokuibia anakulagai sana. Unajua bwana mimi hivi na hivi, anakulagai ili akupate. Watu wa Mungu tuwe chonjo, tusibiwe damu. Mstari wa 6 anasema nani Nchi na nchi zagombana. Lakini msizishike ni dalili tu. Zote ni dalili hizo. Msiogope. Lakini bado. Lakini bado. Umechoka baba. Mstari wa 7 inasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Amen. Taifa litakwenda kwa taifa lingine. Watu watachukiana. Wewe ulitia ni Mkristo? Hebu uliza Paulo. Nataka kuambia habari ya Ziki. Paulo alipigwa mpaka mawe. Wale Stefano alipigwa mawe. Ziki itakuja. Wasa mpiga Kristo watakuja kwanza na kidole kwanza. Sema wewe Yesu, mimi ni Yesu kidole. Wewe Yesu unakata. Wewe una watakuwa jicho. Wewe ni Yesu. Mpaka utakata. Hiyo ndiye Ziki. Itakuja Ziki kama yote na hizi vita, twinja, twinini, nini, ni dalili. Watakuja na mpiga Kristo. Wewe ni Mkristo? Ndio. Ni Mkristo? Ndio. Unakata kile cha kwanza. Cha pili mpaka vitano. Na ujue maumivu wewe. Kama hauna ule Mungu, utamsaliti. Sema simjui Kristo. Utamsaliti. Itakuwa dhiki kubwa. Wamesema mtakataliwa. Mtakataliwa. Mtazingiziwa. Wewe ukizingiziwa tu kidogo tu. Eti wewe mwana hapa nasema kulikuwa kwa kesi moja kama mtu mmoja. Okay. Kuna wale wa nani wa bwana apokea kibizo na nani? Wale kama kesi manager kama wewe vile kwa mfano. Sasa nuri samasi wewe hujaiba. Ni mwaminifu sana. Anapokea mkimbizi. Alafu yeye anahusiana na mkimbizi. Alafu mkimbizi anamgeukia, ndoro ameniibia pesa yangu katika full stem.
Alafu nasema mbele, hey, mimi nimeonewa sana, hiyo ni dhiki. Bado sio dhiki. Hiyo ni maji kwenye mgongo wa bata. Ukichukua maji urushe kwenye mgongo wa bata, yale maji yanafika kwenye mwili. Lakini kuna dhiki yenyewe itakuja ya hatari. Na kama tu wa Mungu utakataa. Utakiri mimi huyo simjui na mkali. Na ndio mara mbili ukomae kwa la Mungu. Muda ule ukifika ujidhatiti sawa sawa. Siku au dalili za kuja mwana wa Adamu. Ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana. Wale wajikwaa watawasaliti na kuchukiana. Mimi na mtumishi mwenzangu atusemeshane. Mimi na mwinjili mwenzangu atusemeshane. Mimi mwanakoa mwenzangu atusemeshane. Yaani tukutana, tunaongea, tunacheka. Lakini ndani ya moyo hakuna kitu. Na zote ni dalili za kuja mwana wa Adamu. Ukumbuka mnasoma 15, huko 15. 15 anasema basi hapo mtakapoliona tukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Unasikia? Ndio chukizo la uharibifu limekuja. Nabii Danieli alikwenda kuyaona mafunuo haya. Alikwenda kuyaona. Na asomae, usisome la Mungu magazeti. Hao Biblia usiweki kama kitabu cha historia. Kuna watu wanatumia Biblia kuja leo Jumapili kanisani, anatumia Biblia. Soma maandiko maandiko, asomae na afahamu. Katika Biblia kuna mambo yote hapo na Biblia. Kuna mifano. Soma neno la Mungu, asomae na afahamu. Siku za mwisho, dalili zimeonesha kuja. Na mwisho maandiko yanasema, ingekuwa heri kama ipo hapa ni kwa ajili ya watakatifu wako. Na injili ienee sehemu zote, kusiwe mtu mwingine sijasikia injili. Na wewe atafikiria, atafika wakati ule utajuta sana. Hata aliyekuwa na mimba atajuta. Itakuwa uchungu mkali, itakuwa shida nyingi. Bado haujasimangwa. Bado haujapitia dhiki. Kilo tu ni dhiki bado. Endelea kusimama. Madalili zinakuja. Zinaonesha waziwazi kuja kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo watu wa Mungu tunaimizana tu. Mimi na wewe tunaimizana. Kwa dalili hizi, kwa muda huu, kwa nyakati. Biblia inasema kwamba ukiona mti wakati wa kutoa matunda unazaa tawi, basi jua dalili wa kuvuna matunda yale umekaribia. Kwa hiyo wana wa Mungu tukae chonjo, tusiibiwe zamu kwa nyakati hizi tunazo. Unasoma hiyo Mathayo yote mpaka ifika sana, nisome 36:35. Mazina sita. Akini nikusii usome 24:1-38 kwa nyumbani. Au 40. Kuna habari nyingi sana za habari za dalili za mwisho za mwisho. Tunasoma Mathayo 24:35-36. Maandiko yanasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno ya Mungu, maneno yangu hayatapita kamwe. Amen. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Amen. Mbingu na nchi vitapita. Wala na dunia leo nayo vinapita hivyo. Usilewe na dunia. Maana maandiko yanasema dunia inalewalewa kama mlevi. Ile yumba yumba kama chala. Na mwisho wake ni kuanguka. Kwa hiyo dunia isikuchukue muda mama. Dunia isikuchukue muda baba. Dunia isikuchukue muda kijana.
Jana nilikuwa nalia kwa kijana wangu Amani. Ametoka shii, ametoka. Ndugu zangu. Kijana wangu alifungwa wiki moja. Nikaenda kumtoa jela. Nikamleta nyumbani. Kufika nyumbani tu, tunakula chakula anatoka. Akaenda. Jana nilipigwa simu kumchukua aliko jela. Budena mkeo alimchukua jana wakamleta. Kwa hiyo angalia dalili mtoto anabasi wali hapa. Mimi sipaswi kuli vile. Lakini mtoto wangu ni mzaa, mimi sababu sababu una budi na Mungu, lakini mtoto wangu anavaa hapa. Kofia hapa, jicho ni kwenye kumu kama ndege. Kwa bangi. Milo meusi kama mtu amepaka wanja wa mkaa. Sio dalili. Ni dalili. Sitamchukia mtoto wangu. Mimi naenda kumwambia lakini na kumu dalili. Ukitembea mitaa bila gerezani, nilita kulia pala. Vijana wanachorwa mili mizima. Watu wanasema, "Hadi wajane tabia yao." Lakini maandiko yanasema, "Mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu." Na yeye anaharibu mwili huo, Mungu naye atamharibu. Lakini watu wanaharibu mili, Mungu amewapa. Na Mungu anaitumia mili yetu, lakini watu wamejaribu. Watu wamekuwa na mitindo ya dunia, lakini maandiko yanasema hivi, dunia na miti, nchi na mbingu vinapita, lakini la Mungu alitapita kamwe. Na asomaye afahamu, somo la Mungu likae ndani yako wingi, ili usidanganywe na mtu yote. Sema amen. Asomaye afahamu. Akumalizia soma Yohana wa kwanza. Namalizia. Yohana wa kwanza. 4 1 mpaka 6. Tunasoma katika jina la Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1-6. Maandiko yanasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho. Baba shirikia watu. Tuko na pole baba. Tuzungumze sana leo tutahubiri leo. Mungu bariki sana tuhubiri wote. Ama futa yangu ya kumkia huko. Kwa hiyo anasema wapenzi, neno la upenzi ni mtu anakupenda. Mpenzi. Si mpenzi paka wa mke wangu, si mpenzi sio wa baby nini nini. Mpenzi neno moja linaoja la kupendeza hata kwa ndugu kuta papaji ile mpenzi. Na Mungu au Yesu ametumia neno hilo la upenzi kutupenda sisi. Mpenzi, usiamini kila roho. Kuna roho zinazokudanganya. Usiamini kila roho. Badi zijaribuni hizo roho. Tuzijaribu hizo roho. Tuijaribu hizo roho. Kuna roho zingine tunasema kwa sababu mwanzo. Kuna watu wameingia si wa kwetu. Ni marakala wa shetani. Mimi naomba kila siku na shemeji yangu ni mfumo. Ukifika kwake atakwambia kwamba fungua mkono. Wewe kwanza ukuni mzalo peke yako wewe. Aba yako alikufa sehemu fulani wewe. Si kweli? Akuepo ulipozaliwa. Na si Mkristo. Ni mpunga pepo. Anakuambia story ya maisha yako. Hiyo si roho. Si roho hiyo. Roho Mungu naye anakuja kutumia roho na kwambia ta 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 hivi na hivi na hivi. Wewe, zote ni roho. Lakini mchunguze hizo roho. Roho zote hazitokani na Mungu. Haleluya. Roho zote azitokae na Mungu. Kuna roho anajifanya malaika, watu wa nuru, kumbe ni wa giza. Wanakuja kuturarua, kuja kuvunja nguvu zetu. Lakini kwa jina la Yesu mawapo hapo atakoma. Kwa jina la Yesu. Maana wa Mungu aliye hai. Na roho aliyokuwa mahali hapa ni Roho Mtakatifu, anatuongoza utakatifu. Tuzichunguze za roho. Nyakati tunazo nyakati mbaya. Asomaye na afahamu. Kwamba zimetokana na Mungu. Je, hizi roho ni za Mungu? Tuzipime, si dhambi. Kukufuru roho ndio dhambi. Lakini usichunguze ile roho. Hebu tukae hii roho ni ya Mungu hii. Ndio ya Mungu. Ah, hii hapana. Kamera, si vibaya. Yesu akamwambia Petro. Alimwambia nini? Petro wako shetani. Lakini maneno aliyosema Petro yalipokuwa mashetani. Kwa hiyo na Petro alikuwa mtu wa karibu na Yesu. Kwa hiyo kuna watu wanajiingiza. Tuwachunguze, tuwatambue.
mkemetu. Na kazi ya Mungu inaendelea mbele. Haleluya. Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Manabii wa uongo tena na nyingine hapo kwenye simu ubembeni kwa vituko. Kwa mwingine sema amecha pongo. Nosoo unaamini aishi katende. Mshikatende na kaza pale kwa mshikatende. Niombe Mungu, atio naomba ukibembe. Ombe amecha ombe. Kwanza ole banio. Ole ba. Unasikia mtu bado kufuru. Ani aogope na kuogopa. Wewe, eti wa Yesu ni yuko anaomba kibembe. Wewe Yesu uko bandi wewe. Kwanza ulikuja ukamchukua ukampa Maria mimba la wizi na maneno ya Yesu au kutupa hata mbuzi. Tena ukaja kumuiba Yesu na kaburi kutuambia hata mbuzi ukutupa ya nyumba mtu. Wewe uko bandi wewe. Wewe umekuwa ni mnalo kaomba wewe. Iko mbele kwa nini baadaye? Ni mambo ya aibu. Zote dalili zinakuja mwana wa Adamu. Watu wamechanganyikiwa, watu wamelajaiwa, wamepagawa. Lakini tukumbuke dalili za siku za mwisho. Huyo mbolange Mungu wa tatu ameleta mtu wake, mtoto wake jina lake Batu Milema. Watu vilema. Watu na akili. Si Mungu. Akina watu Mungu, watu tohele. Mungu wetu, Mungu wetu. Akamba mtoto wake Batu Milema. Watu wajinga. Wajini za mfahamu, mnapelekwa kwa ovyo, asomaye maandiko na fahamu. Ukisoma neno la Mungu, hautapelekwa ovyo kama ni mbovu. Sema amen. Dalili ya siku za mwisho. Hatupeleke ili niwaambie watu, wasome neno. Ujue neno, ujue nyakati. Kuna nyakati, wakati na majira yako. Tusilagagie, tusiibiwe. Dalili za siku za mwisho. Katika hili mwamjua roho wa Mungu. Na katika hiyo utamjua ule roho wa Mungu. Baba tutatambua hata roho ya Mungu tutatambua ile roho ya Mungu hii. Hii roho hii yetu ya Mungu hii. Sababu roho wa Mungu ni kama samaki mbichi. Samaki mbichi ndio kwenye maji anakuwa na uterezi. Ukimshika na papa hivi, anakuwa papa hivi. Sijui ambua vuvi, sisi tumevua sana pale kwetu Kigoma. Samaki mbichi unamshika mtu mzima hivi. Ukimchini mtelezi sana, anaponyoka, na halo mpunyoka karuki nye maji tena. Nile alivyo roho mtakatifu. Roho mtakatifu ni mtu, hani ataki mtu ya fujo, hata mtu ya jasia. Na utawatambua ni roho Mungu, na kisi roho Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Kila roho inakiri Yesu Kristo anakuja kwa mwili, hiyo roho yatokana na Mungu. Na kila roho isiyo mkiri Yesu haitokani na Mungu. Kuna roho zingine. Ta. Hebu sema Yesu, asemi Yesu Kristo. Hiyo itokana na Mungu hiyo. Lazima roho itokana na Yesu au na Mungu. Lazima tazasema maneno ya Mungu na Mungu. Wewe roho sema sasa au useme. Wewe roho sema au useme. Koma kwa jina la Yesu. Amen. Utokana na Mungu wewe. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja. Hiyo ndiyo roho ya mpinga Kristo mnasikia na kuja. Hiyo ndiyo roho ya mpinga Kristo. Na inaingia kanisani kumaliza nguvu za Wakristo. Na ndiyo maana mnaambiwa kanisa, ombeni. Kaja kuomba kuna solution. Kaja kuomba kuna majibu. Ukiomba Mungu atakufungulia. Ndio tunazungumza kwa maombi habari za mitihani au matukio. Danieli alipata matukio makubwa, lakini alikimbilia kwa maombi. Alikimbilia kwa maombi na jibu likaonekana. Maadui walipo Danieli wametumwa na neno simba. Wao tumemkomesha leo. Tumemkomesha Danieli. Kile iko maombi alikuwa mwaminifu, wale simba waligeuka kuwa marafiki yake. Kwa matukio yote yanayopata baba, si kitu. Ng'ang'ana mbele za Bwana. Hata America nzima, Colorado nzima, wakuchukie ukiwa na Yesu. Ukiwa na Yesu, hata kujitolea. Na wao wanakubali, watasema wao kweli, wao ni wa kweli. Leo ni mwanadamu wa kweli na mlikuwa pale kule.
mtajua jiji. Mtajua. Roho ya Mungu inajulikana, roho ya Mungu. Na watu wa Mungu wanajua roho ya Mungu. Hata wapite katika ziki na magari, wataangalia msalaba. Hawezi kukana msalaba. Na sasa imekuisha kuwako duniani. Tayari imekuwa duniani, inafanya kazi. Tuwasubiri wakati, tayari inafanya kazi. Na hiyo mliwa, pata kwa ndio watu walopata kwambia jana Jumapili iliyopita, akasema kuna watu huko wanabuni. Kuna watu wana uwawa, kuna wanaokoka tena. Si Lebanon. Wana sikia huko. Watu wanafanya kazi ya Mungu, wanauawa, wanajitoa kwa ajili ya Yesu Kristo. Na wanaudhi ile kweli na uwawa, lakini wala ni waua tena wanajua. Ya yule tulimuone wa kweli yule na wanaokoka. Ile damu na tena mema. Hata watu waliokufa na watu wanakiri. Wewe vita kidogo tu unavunjika moyo. Ubiri injili ya Bwana. Amen. Ubiri injili ya Bwana. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Amebarikiwa kachini sana Mungu bariki sana baba. Maandiko yanasema ni watoto wadogo. Mmetokana na Mungu. Uwe na miaka 200. Uwe na miaka 350. Wewe ni mtoto mbele za Mungu. Umetokana na Mungu. Na ndio washinda, maana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wale wa zamani. Haleluya. Karibu pastor. Maana neno la Mungu linajitafsiri, neno la Mungu linajitosheleza, neno la Mungu linajitetea, neno la Mungu linajiwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiye maana kama umesimama kwenye kweli ya neno la Mungu, hata kama watakusimamishia mashahidi wa uongo, wewe usiape kiapo waseme haki ya Mungu nimesema kweli. Wewe kaa kimya kwa sababu neno la Mungu linajitosheleza kwa kujitetea. Tuna watakaofanya usafi, tunashukuru neno la Mungu. Tunashukuru kwa uzima, kwa ujumbe. Asante sana. Mungu ambariki mtumishi wake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na kukubariki. Muda wa dakika karibu 50 na zaidi tumekaa mbele zako tukikaa kimya, kama ulivyomwambia Musa waambie Israeli wakae kimya ulipotaka kusema, nasi tumekaa kimya. Umeamua kuchagua chombo kimoja usimame kwa kutuambia sisi, kutukumbusha dalili, nyakati tunazoziishi. Maana wengi wameanza safari kabla ya kufika kwenye mitihani ambayo umeweza kuitabiri, wameanza kurudi nyuma. Na ndiye maana Paulo anawaambia Wagalatia, mlianza na roho mnataka kumaliza na mwili. Bwana, tunaomba tusaidie neno hili liweze kutuamsha. Maana makusudi yetu kukaa hapa ili wewe useme, si kwamba tupige vigeregere na makofi tu, bali unasema ya kwamba yeye ambaye atakaye lisikia na kulitendea kazi, huyo ataitwa mwana wangu. Mungu wetu, acha neno hili lizame ndani ya mioyo yetu kama vile nanga. Tubadilike, litugeuze katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe Bwana wangu. Ninashindwa ya kuzungumza, lakini nasema jina lako libarikiwe. Asante kwa neno lako. Maana neno lako umesema kwamba haliwezi kamwe kurudi nyuma kwako bure bila kutimiza lengo lake. Mungu wetu, maandiko yanasema mtu mmoja duniani akiokoka, mbinguni ni shangwe na vigeregere. Hili neno Bwana wangu lina watu wawili watatu na zaidi, hata akiwa ni umoja, kama Mungu limemsaidia, mbingu leo zimefunguka na kupiga vigeregere na shangwe.
jina lako libarikiwe. Maana hii ndio sababu yako wewe kuinuliwa msalabani. Haukuinuliwa msalabani kusudi tupate magari na manyumba. Umeinuliwa msalabani kusudi tuingie mbinguni siku moja. Uinuliwe Bwana. Tunakushukuru. Tunakubariki. Acha tukimbie dhambi. Maana ulijua kwamba sisi wenyewe hatuwezi. Ukasema nitawapa msaidizi. Bwana, tukimbie dhambi kusudi roho wako akae ndani yetu na atuongoze. Maana neno linasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tunakushukuru na kukubariki. Tunataka kutoka ututangulie tukufuate jeshi la mbinguni lituzunguke na kutulinda. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Makofi na vigelegele. Tusalimiane tuende na amani ya Bwana. Thank you.